as huko uh, mbele mbele guys i salute you all of you i love you and i respect you so much and i'm feeling humbled uh, as are watching me niko na story niliwambia nitawapatia story ya one woman who prayed 1% and i prayed 99 because of my empty head but your story my feeling today sitawapatia your story i want to give you another story ya yeah, one of my friend na nitaishikanisha na yangu as i normally do so it's a very touching story, musini but uh, please, just listen, because i know there is people who are like that here with us, or maybe you know somebody who is like that. now, now is a kum's idea. that's why i'm bringing this story. i'll not make it too long. it is long, but i'll make it not very long. so when i came, kidogo ni nirudi ni, ni kwa rugha yangu wakati nilikuja kwa my sister mwaka wa tofo t o nilikuwa kwa duka yake na sababu nilipeana i the nilikaa kwa duka ya my sister na kulikuwa na customer wetu mmoja permanent customer, alikuwa service ya magari hapo And this man akafanya pale kwa duka yetu kama ofisi yake so every time ungemtafuta ulikuwa unampata pale nje ameketi kwa duka ya my sister so this gay, it's the one niliwambia alinisaidia kucheza chama sarawajro alinisaidia kucheza chama mpaka nikagadha capital ya kufungua duka yangu now this man alikuwa anasimamia matatu sita za chuda na mimi kulingana na akili zangu na vile sasa tulikuwa tunamuona tulifikiria zile magari ni zake so tukakaa na yeye hapo koja niruki kwa sababu hiyo ni distance ni kubwa so later nilikuja nikajua kwamba zile gari hazikukuwa zake waca niiteuu mtu njoroo ndio hii stori muielewe vizuri Njoro zile magari hazikuwa zake alikuwa na rafiki yake mmoja alikuwa anafanya na alikuwa mkubwa huko kwa customs. kwa hivyo alipo, alipo ule jamaa wa deal ya milion nane akashikwa akawekwa ndani joro alikuwa ni, just Jennifer Asava, welcome. alikuwa ni wale watu wa tao unaona wale watu wa tao kagai

So wakacheza na na nini, na nini stories ikaenda kwa sababu ya wezikaa na pesa kama ili kwa kwahivyo uu jamaa akamwambia njoro njoro wachaninunue matatu niziweke jina lako ili wakati wa investigation, ikifanywa nisiporwe njoro akakubali wakanunua matatu moja sita. so njoro ni zake akaambiwanjoro kazi yako takua wahizi matatu njoro akaendelea so every every matatu ilikuwa inapatia njoroo 500 mshahara na bahasha ya mwenye gari 3000 njoro akafanya job fanya job miaka mitatu so, sasa ilibidi njoroo astoishe hasla zake za kawaida kwa sababu amekuwa manager ukiwa manager wa matatu hakuna kazi ingine unafanya wewe kazi yako yakohuwa hakuna kazi ingine huwa unafanya kwa sababu matatu mara na hapa imechorwa hapa na hapa imefanya nini huwa maisha yako ya matatu ni hiyo hiyo so man akafanya miaka mitatu boss alikuwa pia kuna nyumba zingine alikuwa amenulua akaandikisha watu

inaweza kuja kunitia kwenye majaribu kwa sababu hizi zote ni zangu hizi gari zote ni zangu na ukilala kama leo nishikwe ni, ni tu na kishawishi naweza kuzikataria so nilikuwa naomba tuuze hizi magari kabla afya yako haijashuka sana kwa sababu hapo ni pale analazwa nairobi hospital wiki mzima anatoka na bili ya 600 700 sasa huyu jamaa aliona life ya huyu inashuka chini anaweza kuzama huyu jamaa akaona na ni njoro amewaza so njoroa akiongea na yeye akamwambia tu vizuri tufanye hivi no, me laif yangu imekuwa ni ya kuchekizi matatu uza matatu tano hii moja niwachie ni kulipe polepole pole na hata kama utaweza kukufa bado nitakuwa nalipa bibi yako mpaka nimalize ikue yangu That is a friendly person now. You are dealing with a friend. the boss alimwambia wachatuuze zote sita alafu mimi nikupatie 250,000 utafute matatu yenye haijachoka sana siku hizo uliku unapata gari haijachoka sana na 300 250 utafuta matatu yenye haijachoka sana ulipie polepole upige hiyo alafu ulipie polepole umalize joro akaona ni kweli sasa good idea kutoka kwa mtu ambaye ni rafiki yangu mtu tumetoka naye mbali so joro akakubali walipouza zile magari joro alipanda gari akaenda mpaka nairobi alipompata jamaa alianza story si kwa sasa sio kwa sasa na sio kwa sasa mpaka mwisho jamaa akazidiwa na maradhi akakufa njoro akupewa kitu hata pia ya kurudi me hakupewa hata pia ya kurudi mombasa hakupewa so joro ikabidi apaki jamii yake maisha imemchanganya apaki jamii yake arudi mashambani mimi nikabaki tao sasa hapa mi bado niko tao nahangaika na maisha yangu so mi niliishi maisha ya kuhangaika nikipata na namrushia huku maisha hivo akasukumwa sana na life so huyu jamaa alifika mahali akakufa alipokufa wife, alikuwa amesikia huu bwana akimwambia niko na manyumba pahali fulani, pahali fulani na unaweza kuuliza njoro anawajua hao watu so wakati mambo ilienda ikienda kombo bibi aliwachwa tu kwa nyumba moja nairobi ya kukodisha alipigia njoroo simu kamwambia njoro eh, unaweza kuja nairobi akaenda kamwambia sasa bwanangu alitaja akasema kuna nyumba fulani na fulani na ziko na watu wanaitwa fulani na akasema nikuulizie, je unawajua njoro alimwambia siwajui siwajui kwa sababu hata ngemwambia alimtrick alimwambia tu, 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 nionyeshe hizo manyumba alafu nikupatie moja uwe unakaa joro akakumbuka trick aliyofanywa ya kwanza na vile alikuwa kwenye hizo magari zote akamwambia hajui mtu yote akona hizo gari so nyumba zikapotea hivo wenye, wenye walikuwa wameandikishwa walibaki na manyumba zenye zilikuwaa na gorofa mbili walibaki na hizo nyumba Mi I can tell you hata mmoja alikufa miaka miwili aijaisha alikufa miaka mitatu o fulani ameanguka sasa mimi niko hapa you have these people. You have them outside there kuna watu hujitolea mpaka anajisahau Joro alikuwa ni hao watu wa kujisahau Joro hakujenga hata kwao hakujenga time alivurushwa tao akienda alienda kwakanyumba nyasi na maisha taoo ilikuwa imemshinda kwa sababu sasa ile haswarizoea ujue milango zote zilifungika akijitolea kusaidia mtu ukikutana na watu kama hawa wako wengi sana ni wengi sana mtu anajitolea kikuyu tunasema anajitolea enie eni nagira kabisa Ana, anajitolea mpaka anajimalizia anajisahau These people, if you find them in your life waamsheni hiyo ni kazi na wapea waamsheni siku zile adha karibu siku zile nimetoka017 eh? namwe mnanielewa uwa na, na kosea kosea sana na miaka na nini 27 nilipotoka nilikuja na ugonjwa wale watu mliona filimu yangu moja nilisema nilikuja na ugonjwa wa moyo na ugonjwa wa moyo haikujulikana kwa sababu oma ni hospitali so mi nilikuja na maradhi yangu ninakufa unajua utaka kujua umeshikwa na huwa una umao na joo ya saidi moja alafu una unasikia huwezi kuinua huwezi kub inashikanisha na uterus, hapa in my life. mimi sikujua sasa nilitoka niko mgonjwa na sijui naugua nini kwahivyo nilipofika nyumbani nilifika na niliwambia nilienda nikanunua mashini ya kabla sijaanza kutumia pesa zile nilifikanazo za kashi nikiwa nimekorogeka vibaya sana Emmanuel, I can see you. so nilipofika na kifua changu ule mtu tulipoteana sasa akokwao nilikuwa na mimi mpaka nikapata sasa kuhangaika nikaenda oman, na ako kuwao, Oja. Later alikuja akapata kao Akajiliwa udereva. ni mtu mzima sasa ujuetuongeirei kijana wakati huo akajaribu namba yangu ikaingia how was ndugu zangu namba yangu ikaingia siku moja mimi nilifunga kazi ya popcorn, nilikuwa naanza kuuza saa kumi ikipika zile nitapika saa kumi na mbili sipiki zingine so, 0 nilikuwa nimeanza kusikia vibaya vibaya Lakini, si I don't know what I'm feeling na watu wakaniambia wakaniambiahiyo ah, ujinga tu watu. unajua watu wanajua kusemaga magonjwa zingine hata zinginehata

nikakaunti zile mashiringi pesa za za zaopcon huwa ni mashiringi tukumi tutano tumbao hivyo nikatupanga vizuri na tunoti nikawasha meko alafu nikabandika kanyama kachemke sikuweka full wakati nyama ilikuwa inachemka nilikuwa na chati sijui nini happen kwa life yangu pumzi ikakatika so nikaanguka kwa nyuma nyama ikaungua ikakuwa makaa moshi ukaita majirani hiyo nyumba tulikuwa tunaishi, tunaishi wanawake watatu Susan na Esther, na mimi so, ta, saa tatu usiku Susan akikuja alipatwa na moshi nyumba inataka kuungua kwasababu kasufuria kamerambwa na meko unajua meko inaga dabu yote na mungu nimwama Fanya yote. so susan aayoteuakuingia moshi ile iko imeingia mpaka kwa rumu zao kwa majirani wa huku kila watu wanaulizana wapi kunachomeka mimi nimeenda nilianguka tu hivi na si kusikia nikianguka hio nikitua happened so wakati su so, aliingia in fact susan ni anaka na watoto wangu maybe you'd like to know the truth kama unamjua so nilianguka alipoingia akozile Cox, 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 kumbe pumzi ilienda sasa kitambo ni jue ati inaitwa coronary arteries. The, the main vessel of my heart i, I, ilifunga huwa yani, ilifunga so kuna wakati haiwezi kupitisha damu inajifunga ikijifunga nazima

Kufika, kathirik, they did all test david Moreithi, waka wakatesti mwili wangu kila kitu hakuna kitu inaonekana so i called this guy kampigia alipokujam i knew nothing about no ongoing nilijua yeye ameingia msoto na mi niliteremka nilipanda so tulipoteana so now he has to come back akakuja nipo mkola akaniambia kuja nijaribu nikuje nikamwambia mimi niko hospitali niko na niko vibaya daktari ananituma picha kwa sababu testi za damu zote zimesema sina shida lakini wao pia hawajui so, Wa ni nini so utumwa kwa cardiology ni pesa kwanza niende waangalie kama bado kuna tb akuna sasa ni utumwa kwa aende akaangalie moyo guy came When he came, these people are there in life. Please, if you meet them, wake them up. Ua hawa huwa wana wana to ampa ka wana jisa This guy came, and when he came and saw my condition, I can be a coxie. In fact, he's not getting a good money, but he's the, he's the pillar why I'm here today. kn mimi sipatali mshahara mkubwa lakini ile kitu nataka kufanya nataka ku hii nyumba utaifungiwa hii nyumba utafungiwa na chakula mimi au mikishua. so wewe jipembeleze tu ukae kwa hii nyumba mpaka upone so we tafuta watu wakupee medical weye hangaikia kujua nani atakusimamia ya roho yako iangaliwe itibiwe hangaikia hiyo lakini nyumba na chakula Bas, mimi I'll be, I'll be, sending you 5,000 every month. na akaenda oe lafu yangu ikakua ina fadhari kidogo pale sijakumbuka niko na pesa standard bank. siku anakumbuka niliua nimes 100,000. hapo ndio akili asumbuka na moyo nasumbuka na moyo moyo wangu bado haujaonekana bado ndio sasa nikaputana na daktari daktari akaniangalia aka akanipima vizuri kaniambia hiyo roho yako mshipa huo ni mwembamba kuna mali umeugua yani iko na usikuwe na wasiwasi sana so nika, bado shida yangu nikabaki nayo iyo ya ku nikaendelea man januari ilipofika nataka kutafuta visa sasa ya kuja huku nataka kuinunua aliniambia sasa nikakorogeka

Ui mtoto mchukue wacha mimi ni kuangalia shule kwetu that's what he did akaenda kwao akapata aka akapataa ho iyo shule haikuwa nzuri sana akaniambia for the time being wacha tumfix huku wewe kama unaruka kama umepata nafu uruke this man he's doing all this but himself, yeye mwenyewe hana kitu, hana kitu lakini yeye ye, kazi yake ni kuitikia nduru za watu ukimuita ana ukimuita sanane usiku ana -respond. ako kama, kama ni story na pesa kama anazo anatuma kama ana anakuja mwenyewe like, to, everybody, not to, only me. to everybody ni wale watu wazuri sana watu wanatumiwa na watu vibaya this man

but with his good heart when I, i was trying to open his mind it is late already kwa sababu with 50 years huwezi kumuamsha hata nyumba ana ana anything na mahesabu ilikoseka tu wakati alikuwa anaangalia gari za mtu kwa sababu ukiwa na akili simamia gari za mtu miaka mitatu gari mpya uwe haujanunua yako mahesabu mahesabu na hii mahesabu ndo inaniwasha mimi unaona na, na kuja hapa kuambia mahesabu uwezi kusimamia gari za mtu a new brand matatu miaka mitatu ukiwa huna gari yako you, you can't even drive. wewe uendeshe gari ya mtu miaka mitatu minne ukiwa huna yako unakosea mahesabu kuna mahali missing mahesabu mahesabu this guy hana kitu sahii hi has nothing na ameishi town miaka mingi sana hana kitu hata nyumba hana nilienda kwake i went there and i felt like i an de msel baus wakati wote nilikuwa nafikiria vile huwa yeye anasaidia watu sana anajitolea zake, kitu, namuiri, na pesa zake na kila kitu na mwili na was thinking maybe ana kitu hana guys mukikua alisema kama hujashiba usikaribishe mtu utaonete akoheana hiyo. usipigie watu wasikufanya stairs. wanapanda wao wanaenda juu we unabaki hapo wanakukanyaga wanaenda juu unabaki hapo People are like that and they are very many. And don't you know that one person? Every person you meet in life, it counts. Why not count? I never knew that man will ever come back to my life, and his and I have a family. I have a very big family. They are all alive. Kumi of us. They are good lives. But this man came when I had nobody who could stay with my daughter. By then. hakuna mtu angenisimamia na life imenikoroga ime ni nikomgonjwa na sasa mi nataka ni travel. In fact, i wanted to fly nikuja nikufie huku i didn't want to die in kenya nigua nataka nikuja nikufie huku kwa sababu nikikufia kenya And that's when when I'm telling you niliona sasa hapa na hapa ninaanguka hapa na hapa ninazima, nikajua nitakuva so mimi nikajua hapa badala ya kukufa kabla waja kwanza nibadilishe lif nikuwe wa Jesus. alafu nikuvage baadaye hata wakati na, na fulai nilikuja nimeshika moyo huu moyo wangu uki baridi tu ya AC. The first thing huwa ni moyo wangu una sense. unafunga huwa unauma sana somi hata nikikuja nikiwa hata nikiwa dubai nikiwa nagoja flight hii ingine nilikuwa nimeshikilia hivi nasikia kama itazimia hapo And when I came here ndipo pimo wakasema condition ya moyo haiwezi kubali nifanye hii nchi kwa sababu winter so nirudishwe mungu akakataa people please don't agree to go next level umwache It is very late now i can't save his life kwa sababu already mimi ndio najaribu kujijenga so the levo mi niko si levo ya kumwinua siwezi niko na mtoto shule natafuta maisha ya kesho i can't and that's why i'm feeling that i should let you know when you are going up don't leave the poor ones who helped you one day behind Please. Anybody who ever helped you, in life, when you are going up. mtu mwenya stairs za gorofa awezi kuanza gorofa ya tano ua wanaanza ya, ya chini. Number 1, 2, hizo huwa zinaenda hivyo. na mtu awezi kupanda aanze tano akienda kumi kwa sababu hizi kutoka hapa mpaka ine ulienda na roho ulienda na miguu so you need the, the first step aliya kuvukisha ya kwanza wewe ukifika ya pili muvurute I really feel like kama ingekuwa ni wakati huo Mungu alikuwa amenifikisha pahali niko ningemuinua lakini it is already late if you managing somebody's business mimi lazima niwaambie hivi i might be sharing the advice and mkuu mko mbele yangu and just my happiness ukisimamia biashara ya mtu make sure you are benefiting from the business sikukaa tu mimi niliishi kwa duka ya my sister as I always say akaniambia nikamwambia mimi mahesabu yangu tulikuwa tunauza50 ikuwa naipiga 65 yangu na, ipiga, hundred, na my sister hakuwa na shida na hiyo hapo ndio ni akili akili ikaamuka when you are in somebodys business

but by the end of the day nitakuwa na 4500yenye haina tax. yako hata ulipikajo yo kwa kward unauza fact that thing imenigusa sana nikasikia i need to share this story of this man been so good to, to people who never appreciated him 's poor with his his age of 50 Say, so saheo 50 his poor aca develop pressure na sugary her thea more because of being good so usikuetena mzuri don't be so good to people and forget yourself apan whatever you are doing put yourself first. put yourself first. then next kwa sababu yeye hakujieka mbele alieka tu wale watu wana you know hiyo sasa ndio ile ujinga huwa anawaambia ili ni wakati nilikuwa na ule mwanamke yule mwanamke tajiri i was following all her deals so her deals was successful and i'm dying this is what this guy did he's my cross friend he can't call me any time ni muigino he can't call me for a nikiwa nayo nikose kumpatia he's just one good man my good friends nimesikia tu roho yangu inamsikitikia na nikajua people mpaka umejisahau kula kwanza my mother told me wakati walikuwa wanaolewa mwanaume alikuwa kama hawezi kupika chakula na ibaki hangeozwa bibi so ulikuwa ni upike sima na uhakikishe kuna sima inalala ndio kujulikana hiyo imelala ni ya wife so kama ujakula ushibe wacha kufeed watu wacha kufidi watu your time. wacha kufidi watu your money. wacha kufidi watu kila kitu kabra hujajif feed. Feed Then think of them And those who arehei you wale watu mtu mmoja alikutembelea siku moja ukiwa huna mtu next usimpite ukipanda mkumbuke. thank you guys for watching me that was the thing that was pushing me a lot and i was feeling that i should speak it out for somebody to help someone out there i'm fighting my problem your heart but it is manageable this heart has blood to an extent and you can be among one 40 years i have a pastor in this group he can confirm Anahitua, anahitua I died juzi hapa mwezi wa tano nilifanya bahd m o anamaliza mwaka mimi nikamaliza june tarehe kama nne nikazima an iwa si job niliamka naskia vibaya And i called my bos nasikia vibaya He told me, okay, fine, you can rest nikazima nilizima alafu in ni, ni, was asking god just two minutes ni type niseme words na mungu akanipa nili he nika nikamwambia nitakufa na kwa sababu nitakufa popote mtoto wangu yuko kwao because my daughter nilijua sasa atakaa kwa hiyo familia ilimchukua my son atakaa na baba yake nikamwambia my properties zile ziko kwa nyumba zipelekwe kwa mamangu landi zangu thats what i typed nikamwambia my land isijengwe na mtu i, could not talk, in fact. I was just typing. nikasema landi yangu isijengwe na mtu mpaka watoto wangu wawe wakubwa akaniuliza cox can I call I could not speak. I'm just there nimeenda siwezi kuongea na napumzi imeisha so akaniambia we pray siwezi but he called and now he prayed on me nikashikiria simu he prayed and he told me huwezi kuenda huwezi kufa so nilipokaa sometime kama 3 hours nika, nika gain sasa Breathe. But I had prayed God and I had prayed for 40 years. So I had prayed 40 years and I had prayed for And I could feel something confirming it is enough, Cox. Because you've suffered a lot. where And I was confirming. In fact, I was very comfortable confirming I should go. I am tired. But I thank God. That's why I'm here. A testimony to let you know. You will not go. How tired You will not go. Ile ka Because the things that maybe I have done, because I I can only say if there is one good thing I ever done, God, remember me. That's why I'm here. Beating my heart. I have a very big problem with my heart. But I'm here. Sometimes you don't see me here live. There's some people I work with them, they are here live with us. They can't tell. Sometimes I went, one And he can't visit hospital again. it is manageable. So I try to manage it. And I do. So when I talk to you like this, it's part of my healing. So have a lovely night. May God bless you so much. And I love you so much for watching me. let's meet another day itakuja na ile story sasa nikuaambia today i was just feeling that i should share that you should not forget those people who helped you even if we helped you half an hour of the day they suffer later kwa sababu huwa hawajikumbuki they don't remember themselves rich people don't help poor people they don't may god bless you so much let's talk Uh, I'll tell you when I'll be live again.